Barbara, unachonifanyia ni kitu kibaya sana. Una chuki mbaya sana kwangu, una chuki ambayo sijawahi kufanyiwa na mtu yoyote. Umenifanyia chuki kwa miaka yote toka umekuwa involved katika mambo ya Simba. Una chuki ya hatari, yani chuki yako, yani naogopa hata kula chakula mbele yako. Yani haki ya Mungu, nakueleza ukweli kabisa, siwezi tena kufanya kazi na wewe. Juzi mimi nilikuwa nataka kuaga washabiki wa Simba, na naacha sio kwa sababu ya mtu yoyote. Watu wengi wamenirai usifanye hivyo, usifanye hivyo, timu hii sio ya Barbara, ikiwemo Mohamed, lakini nilikataa kata kata, na nimekubali ushauri wa watu basi, kwa sababu kweli timu wewe, yani sio timu yako, siwezi kuacha kwa ajili yako. Lakini nafika mahali sasa, acha niache na kuachia hii timu. Roho yako ni mbaya kwangu kupita kiasi, una chuki ya hali ya juu Barbara, na wewe unapenda sana kuonyesha wewe ni mtu mahiri, unafanya kazi, una wewe ndio Simba. Barbara, mimi of all the people, haiwezekani nikajihusisha kwa namna yoyote na kuifedhesha hii timu au kuiuza. Haitatokea kwa pesa yoyote. Barbara, labda wewe unifahamu vizuri, mimi sinunuliki kwa thamani ya pesa. Waliofanya kazi na mimi miaka yote, waulize, wananijua, sinunuliki, sina value hiyo. Barbara, pambana na watu ambao wanahujumu timu hii, mimi siwezi. Usiniingize katika mtego hiyo, unataka kunifedhehesha. Watu gani? Mimi nilikuwa wapi? Posta nilikuwa jana, nilipita migari yangu hata posta. Unanidhalilisha mara Kigamboni, mimi naendaje Kigamboni? Kwa hiyo mimi nitoke posta kwa gari niende kwenye kambi ya Yanga Kigamboni? Yani unaongea vitu vya hovyo, unapenda kunidhalilisha kila siku. Barbara, kitu kimoja nikuhakikishie, sitaki kusema jambo lote wiki hii, acha tumalize mechi. Lakini Barbara, hujawahi kunisikia nikizungumza. Kama wewe unadhani unaweza kunifedhesha mimi Barbara, yani maneno nitakayosema juu yako utachia mwenyewe hicho cheo. Barbara, unadhalilisha wafanyakazi. Ndio maana wakati mwingine kumbe kuna watu wanakutukana kina Kashembe, yani wewe ndio unajiona Simba kuliko watu wote. Mimi naweza nikafaa vitu vya ovyo? Kwa nini kila siku unapenda kunidhalilisha? Juzi umeniambia Simba haikuhusu, mara hii kwa nini wewe kila siku Haji tu? Una shida gani na Haji? Shida yako unajua, unataka umaarufu kinguvu, kwa hiyo unataka kunishusha mimi, unidhalilishe, uharibu reputation yangu, upate wa umaarufu. Barbara, hutaweza. Kumbuka yuko Mungu, kumbuka nimewekeza jasho langu kubwa Simba, kumbuka umenitumikisha miaka mingapi bila kwa mshahara, bila mkataba, na unanilipa 700. Barbara, uelewa kuna kusema nikaenda Kigamboni jana, nilikuachia, nilikuwa na wazee, nimeenda kule, naenda kutoa sadaka Kariakoo kwa wazee wangu. Unaambia hata kujibu, nguvu zikaniisha, nikabaki kucheka tu. Leo unakuja kusema vitu vya kijinga vingine hivi kwamba tumeenda Kigamboni. Kwa nini wewe kila siku ni Haji? Amekukosea nini? Hebu niambie nini kosa langu. Asubuhi naamka na meseji yako ya kwanza, nakuta vitu vya ovyo kama hivi. Eti nitajuta. Utanifanya nini Barbara? Kwa unapenda kunitisha wewe? Nini utakachoweza kunifanya mimi Barbara? Wewe niambie nini utakachonifanya? Huwezi kunisingizia mimi Barbara. Mimi nimetengeneza imani yangu kwa washabiki wa Simba. Huwezi kuharibu reputation yangu kwa upuuzi unaonifanyia kila kukicha. Barbara, I'll promise you. Tuombe uhai na majaliwa. Niombe uhai na majaliwa. Na hii clip unawatumia watu wote wa Simba, viongozi wote wa Simba. Kila siku unanitengenezea sinema hiki. Najua vitu vyote unavyonifanyia mimi vyote. Lakini Barbara, I'll promise you. Wewe usiseme nitajuta. Wewe hutajuta. Lakini Barbara, utaondoka Simba. Utaondoka Simba. Umenikuta nimeitumikia klabu kwa uaminifu. Nimetumia nguvu kubwa kutengeneza brandi ya klabu hii. Nimeilinda, nimeitetea kwa kila hali hii klabu. Wewe huwezi kuja tu from nowhere wewe kuniambia mimi Simba na ihujumu. Wewe unaweza kunitukana, matusi hayo kwangu. Matusi hayo. Barbara, utalipa hili jambo. Hili nakwambia utalipa. Wewe nani unajiona? Wewe nani? Wewe kila siku wafanyakazi wote umeondoa. Unatamba wewe ndio mwenye timu na Mohamed. Sawa, tutawaambia washabiki wa Simba.
Wewe si unataka kushindana na mimi Barbara. Barbara nitakuonyesha sasa nani mwenye nguvu baina yangu mimi na wewe. I'll promise you Barbara. I'll promise you nakwambia nitakuonyesha. Wewe usisema wewe ndio mwenye timu. Wewe unataka kujua Simba mimi? Wewe ujijana unajifanya unajua Simba. Unajua Simba chote unakijua nini kuhusu Simba wewe? Kwa nini unapenda kunifedhesha kila siku wewe? Koma.